العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، صدق الله العلي العظيم. Katika kuendelea na darasa ya tafsiri kuhusu suratu Yasin, juma lililopita tulisikilia katika kuzifasiri aya hizi tatu: innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim tanzila alazizir rahim, ambao aya hizi tatu zaelezea kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa ajili ya kitu hiko, wakati alipoapa kwa Qur'ani tukufu kisha akathibitisha zitu zitatu. Kitu cha kwanza akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wewe ni katika mitume, innaka laminal mursalin. Pili, uko yula sirat mustaqim. Tatu, huu utumi wako na huku kuweko yula sirat mustaqim, zote hizi zina alaka na mbingu, na zafungamana na mbingu, na zatoka mbinguni. Tanzila la azizir rahim, sawa sawa ikiwa tafasiri tanzil kwa maana ya kuteremka ikiwa ni Qur'ani, au tutafasiri tanzil kwa maana ya irsal, ya kutumilizwa, ikiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Katika aya hizi juma liliopita tuliuliza maswali manne. Swali la kwanza tuliuliza, kwa nini awe anaozungumziwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeye ndio awe atakuwa ni muhadhab, filhali wale wanao shuku, wale ambao kwamba wakanusha, wale ambao kwamba wapinga utumi walikuwa ni Makureishi. Kwa nini iwe mtumi ataambiwa yeye, atahakikishiwa yeye, kwani alikuwa na shaka yeye? Swali kama hili tulijibu juma lililopita, na tukaeleza hikma ya kuhutubiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swali la pili tuliuliza kwamba kitu ambacho kwamba ni maarufu ni kuwa masala ya itikadi hayathibitishwi kwa ziapo. Leo wewe mtu akikuuliza kwa nini umekuwa Muislamu, kwa nini waamini kitu fulani, sio dalili usimame uwape mayamini wallahi billahi tallahi mimi Uislamu ni ndio sawa, bali ni lazima utoe dalili ambazo kwamba zitathibitisha lile unaloliamini. Kwa hivyo ziapo hazitumii katika kuthibitisha itikadi au imani. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna hikma gani wakati anapotaka kuthibitisha utumi wa Mtume Muhammad, ikiwa utumi ni msingi muhimu katika misingi ya itikadi, atatumia kiapo? Tawi atanena Yasin walqur'anil hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Meapa kwa Qur'ani walqur'anil hakim, kisha akirudi akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, innaka laminal mursalin, wewe hakika ni katika mitume. Katika kujibu swali hii tulinena kwamba kuna jawabu mbili. Jawabu ya kwanza tulizungumza juma iliyopita kwa ufupi ni kwamba Makureish walikuwa katika itikadi zao wakiamini kwamba mtu anayeapa mayamini ya urongo hoyo kuangamia na kupatikana na adhabu.
Kwa hiyo wakati Qur'ani ikitumia ziapo kuthibitisha itikadi, au Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakati anapotumia ziapo kuthibitisha imani yake, huwa kwa msingi wa Quraysh, lau yamini kama lile litakuwa ni urongo, kwa hivyo ateremkiwe na adhabu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini ilipokuwa Mtume aapa na Makureishi hawaoni adhabu yoyote wala maangamivu yoyote yanayomkumba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ilikuwa ni dalili ya kutosha na ya kukinaisha kwa Makureishi kwamba haya anayoyazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni mambo ya sawasawa. Hii ni jawabu imetajwa. Jawabu ya pili yanena kwamba ukweli wa mambo ni kwamba hiki si kiapo. Ingawa sura yake ni ya kiapo, lakini hini ni dalili inaothibitisha yale yanayozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama mara nyingi au baadhi ya darasa nilishiria kwamba tukizisoma ziapo za Qur'ani katika Qur'ani, mara nyingi tutapata kuna mafungamano makubwa baina ya kile alichokiapia Mwenyezi Mungu, alichokitumia katika kuapa, na lile jambo litakalo kuthibitishwa, huwa kiapo kile kimetukua ndani ya matumbo yake dalili ya kuthibitisha yale yatakayokuja mbele. Na tulipiga mifano mingi katika kuifasiri Suratu Tini nyuma. Sasa hapa pia tukirudi, tutakuwa kupata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa Qur'ani, kisha akathibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ambao kitu kilichotumiwa kuapiwa ni Qur'ani. Qur'ani yenyewe ilikuwa ndio dalili ya kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa sababu lao sisi tutarudi katika zitabu za itikadi, tukawasikiza maulamai wanavyoeleza dalili za kuthibitisha utume, watuambia namna hili. Lau yeye wewe tufaradhie amekuja mtu adai yeye ni mtume, bila shaka wewe utahitaji dalili ya kuthibitisha yeye ni mkweli ama ni mrongo. Dalili wamezozitaya wanena ima ni nasun min nabiyin sabiq, yani kuweko kuna mtume ametangulia atuambie kwamba huyo aliyokuja ni mtume. Mathalan, tukona Nabi Allah Ibrahim ambaye kwamba tumeamini yeye ni mtume. Nabi Allah Ibrahim aya atuambia sisi kwamba mimi Nabi Allah Ismail pia na wapa habari kwamba yeye ni mtume. Sasa bila shaka hapa tutakuwa sisi tumepata dalili kutoka kwa mtume aliyotangulia. Toba hini ni ndia ambayo kwamba yathibitisha utume, lakini ni nadira kupatikana kwa sababu sio kila mtume alitanguliwa na mtume nyuma yake, au kulikuwa kuna masafa ya karibu ya kuweza kuhifadhika zile hadithi au mazungumzo ya ule mtume. Hii ni dalili. Dalili nyingine ya kuthibitisha utume ni miujiza. Mtume au ule mtu anaodai kwamba yeye ni mtume afanye miujiza. Na miujiza kama wanavyoeleza ni kitu ambacho kwamba chaenda kinyume na ada, kinyume na kawaida, kinyume na misingi inayojulikana na wanadamu. Mfano leo tukitukua mtu ambaye kwamba ni tongo, bila shaka mtu tongo kutibiwa akaona si jambo zito wala si jambo muhali, matabibu watamtibu, na ndia zitakazo kutumika za kutibiwa mtu tongo ni ndia maarufu kwa kila mtu. Japokuwa wazii wao ni madaktari, lakini mimi na wewe tuweza tukasoma ilmu ya utabibu na tukazifuata zile ndia na tukatibu mtu. Pale anapokuwa tabibu akamfanyia dawa tongo, akamfanyia operation, na ule mtu akawa atakuwa anaona wa bado hakujafanyika jambo kinyume na kawaida au kinyume na ada. Lakini ayapo mtu akainua mkono wake akauandika yule mato wa mtu tongo, akasoma soma dua, akiinua mkono ule mtu akaona bila shaka hiki ni kitu ni kinyume na kawaida, ni kinyume na ada. Hii ndio yaweza kuamkuliwa ni miujiza. Na hapa huwa ule mtu hakutumia nguvu zake, kwa sababu hawezi kufanya vile. Hapa moja kwa moja
huwa sisi tuamini kuna nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeingia kati ya kumfanya ule tongo aone kwa kitendo hichi ambacho kwamba alichokifanya huyo adaiyo ni mtumi ambacho ni kinyume na ada na kawaida. Na ikiwa nguvu ya Mwenyezi Mungu imeingia kati, ni maana Mwenyezi Mungu amuunga mkono yule anayedai utumi. Kwa sababu lau alikuwa ni mrongo na Mwenyezi Mungu akamtilia nguvu katika mikono yake na akamuafikia katika kutekeleza kitu kile ambacho atapoteza watu, hilo ni jambo ambalo kwamba ni muhali kwa Mwenyezi Mungu awezi kufanya kitu kama hiko, kwa sababu ni kusababisha upotevu wa wanadamu. Hapa ndipo tunenapo kwamba miujiza yadulisha ukweli wa madai anayoyadai ule mtumi kwamba yeye ni mtumi, kwa sababu ya kupoa nguvu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hampi nguvu mtu ambaye kwamba ni mrongo. Kwa hivyo hapa tunena kwamba wal Qur'anil Hakim ni kiapo, lakini Mwenyezi Mungu ameapa kwa Qur'an, na Qur'ani ndiyo ilikuwa miujiza ya bwana mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kwa sababu mtumi alikuwa na Qur'ani katika kipindi ambacho kwamba lugha ya Kiarabu ilikuwa imesikilia kwenye kilele, kipindi ambacho kwamba Waarabu walikuwa wameviva na wamevia katika lugha ya Kiarabu, kipindi ambacho kwamba kulikuwa kuna sauku okam, ilikuwa ni soko la biashara, watu walikiketi wakitupiana mashairi na yale ambayo kwamba yalikuwa yakishinda yalikitungikwa kwenye Al-Kaaba. Kipindi kama kile bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuja akawa challenge wa Arabu. Ndio sasa pia tutapata ile tafsiri ya nyuma yenye kutusaidia Yasin, tukiwa tutapokuwa tafsiri ya ye na si au alif lam mim, kwamba hizi ni harufu. Qur'ani intungwa kwa harufu hizi, mada ni hizi za kwanza. Kwa hivyo nyinyi ikiwa ni wa kweli, kul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Kwa hivyo alif ba ta hizi ndio harufu zilizotumika katika kutungiwa Qur'ani, na nyinyi ikiwa munashaka na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaweza kuandika Qur'ani kama yake, hizi mada tukuani al harufu 28, mtungani maneno kama haya, na wote wakanyamaa na wakashindwa kuweta Qur'ani kama ile, wakikubali kwamba Qur'ani ni miujiza. Wako walojaribu wakaeta maneno ya zitekesho, kama katika baadhi ya darasa nilizowaambia, ule mmoja alikuja akataba suratul qari'a akawa antunga ma alfil malfil wa ma adraka malfil lahu dhanabun qasir wa khurtumun tawil inna hadha min khalqi rabbika lakabir. Kwamba ndovu, nani ndovu, nani kipi kilichokuyudisha wewe, nani huyo ndovu? Ndovu una mkia mfupi na pua ndefu. Haya ndo maneno alikuwa wakayatunga. Au ule mwingine alikuwa kutunga sura akawa azungumza na chua chua, akamwambia ya dhafda ila kam tanqaina nisfuka fil ma'i wa nisfuka fit tin fasbir hatta yatiyaka al-kuffashu bi khabarin yaqin. Ambaye chua chua hatukuelewi wallahi, nusu uko kwenye mai, nusu uko kwenye ardhi. Kwa hivyo hatukujui mabaini au mantikavu, subiri mpaka kuilie popo akupe mambo ya wazi wazi, yani ahukumu kwamba wewe mabaini au mantikavu. Tukuta maneno kama haya yalikuwa ni maneno ya zitekesho, na bayo licha kuambiwa yameweza kuwa kupata Qur'ani, hata kufikiriwa kwamba ni maneno ya wenye akili kuzungumza, hawawezi kuzungumza maneno kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu, mpaka hapa tutapata kwamba kiapo kama hiki ni kiapo kwa sura, lakini ukweli wa mambo ni dalili ya kuthibitisha utumi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo lile suala linaonena kwamba itikadi hazithibitishwi kwa mayamini, bado huthibitishwa kwa dalili. Kwa nini Mwenyezi Mungu atumia mayamini? Tumwambia Mwenyezi Mungu ametumia yamini, lakini yamini kama hili ndani ya matumbo yake ni dalili, na dalili kama hili ni dalili ambayo haina shaka imewatahadi, imewachallenge waliopita na mpaka leo, na wapinzani wa Uislamu wako mpaka leo, na yawaambia mkiweza tungani Qur'ani kama hili, kama haya ni ya uroko. Mpaka hapa tutakuwa suala la pili tumelimaliza, nalo ni kuhusu masala ya kuthibitisha itikadi kwa ziapo. Suala la tatu tuliuliza ni kuhusu as-siratul mustaqim. Tumeona Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Aya nyingi za Qur'ani
zimetaya neno la siratul mustaqim. Sisi kila siku katika swala tumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze siratul mustaqim. Mwambia ihdinas siratal mustaqim. Ni ipi hii siratan mustaqima? Neno la sirat katika lugha ya Kiarabu halina tofauti kiasi kikubwa na neno la tariq au sabili. Zote hizi ziko karibu kimaana na maana ya ndia. Ingawa mmoja katika wanazuoni wa lugha, Raghib al-Isfahani, anena katika kitabu chake kwamba neno sirat ni ndia lakini limebeba ndani yake maana ya kunyoka. Kwa hivyo as-sirat ni ndia iliyonyoka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amerudi tena amelisifu neno kama hili kwa kunyoka. Al-mustaqim au innaka ala siratin mustaqim. Kwa sababu maana ya mustaqim yani istiqama ni i'tidal, ni kitu kilichonyoka ambacho kwamba hakikupinda wala hakikupeta. Kwa maana hii itakuwa innaka ala siratin mustaqim, kuna sampuli ya kutilia mkazo kwa suala la kunyoka, kwa sababu sirati yenyewe ni ilonyoka kisha imerudi imesifiwa kwa sifa ya kunyoka. Kwa hivyo hii ni sirati anayokusudia hapa ni ndia iliyonyoka sawa kabisa kabisa, haina sampuli yoyote ya kupinda wala nyongo hata dogo ambalo kwamba halionekani kwa hito. Kwa hivyo siratul mustaqim ni ndia iliyonyoka sawa sawa kabisa. Lakini ni nini kinachokusudiwa wakati Mwenyezi Mungu anapotaja siratul mustaqim? Wanazuoni wa tafsiri wamehtalifiana na wanarai mbalimbali. Wengine wamenena sirati ni Uislamu, wengine wamenena sirati mustaqim ni Qur'ani, wengine wamenena sirati mustaqim ni mitumi, wengine wamenena ni maimamu, wengine wamenena ni dini ya Mwenyezi Mungu. Rai tofauti mbalimbali. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tunapozifuatilia aya zilizotumia neno la sirati katika Qur'ani, tutapata kwamba kuna baadhi ya aya zimeitumia siratul mustaqim kwa maana ya dini, tena iliyoko kwa mila na mfumo wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Mfano wa aya iliyoko katika suratul an'am aya 161, Mwenyezi Mungu atuambia qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Sema wewe Mtume Muhammad, mimi ameniongoza Mola wangu kwenye siratul mustaqim. Ipi siratul mustaqim? Dinan qayyiman millata Ibrahim, ni dini iliyo sawa ambayo iko kwa mila ya Nabii Allah Ibrahim. Mara nyingine tutapata sirat kwenye Qur'ani imetumika kwa maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kukataa ibada ya shetani, kama aya zitakazokuja katika hii sura tuliyonayo, suratu Yasin. Mwenyezi Mungu akatuambia alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an ya'buduni hadha siratun mustaqim. Enyi wanadamu, sikuahidi kwamba nyinyi msimuabudu shetani, ni adui yenu, na muniabudu mimi, na huku kufanya hivi ndio siratun mustaqim. Mara nyingine utapata kwenye Qur'ani kama katika suratu Ali Imran aya 19 kwamba kushikana na Mwenyezi Mungu, al-i'tisamu billah, imetumika kwa maana ya sirat, kama namna Mwenyezi Mungu atuambia wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Tutapata kwamba maana ya siratul mustaqim katika aya hii yamaanisha kushikana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya nyingine nyingi ambazo kwamba tukizifuatilia zitatufikisha kwenye natija kwamba Mwenyezi Mungu ameitumia au amelitumia neno la siratul mustaqim kwa maana mbalimbali. Lakini yote haya tuweza kuyakusanya na tukayatia tini ya neno moja na tamko moja, nayo ni ad-dinu al-ilahi, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pande zake zote, za kiitikadi, za kiutekelezaji, za kiakhlaqi na kitabia. Zote hizi ni zile inna ad-dina inda Allahil Islam mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo siratul mustaqim ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yale yote yaliyotayo nyuma
mwenye kunena ni Uislamu, mwenye kunena ni Qur'ani, mwenye kunena ni mitumi, mwenye kunena ni maimamu, yote haya yako katika tini ya unwani hini ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati tunapomwomba Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, yani tuongoze kwenye dini yako. Hii ni tafsiri wazi ambayo kwamba tuweza kuifahamu. Lakini hakuna tatizo pia tukitaka kwenda ndani zaidi tumsikize filosof wa Kiislamu mkubwa Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari atueleza nini kuhusu siratan mustaqima. Shahid Mutahhari atuambia ili tuweze kufahamu nini kinachokusudiwa kwenye siratan mustaqim, hatuna budi tubaini nukta kadhaa. Nukta ya kwanza ni lazima tuelewe kwamba viumbe zote zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziko katika masir, ziko katika haraka, ziko katika kutembea, zote zenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna atuambia Mwenyezi Mungu katika sura Ash-Shura, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil Allahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila Allahi tasirul umur. Hakika wewe Mtume Muhammad waongoza kwenye siratul mustaqim, ambayo ni ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayemiliki ziliomo katika mbingu na ziliomo katika ardhi. Ala jua na kutanabahi kwamba kwa Mwenyezi Mungu ndio yatakao kwenda mambo yote. Kwa hivyo kila kitu cha taharak na huwa Allah, miti, mimea yote, bahari, majiwe, nyota, zote hizi ziko kwenye haraka, zenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa moya ni mwanadamu ambaye kwamba akiwa ni moya katika ziumbe na yeye uko katika msafara huu wa jumla unaokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika haraka hii ambayo kwamba miti yote na viumbe zote na mwezi iko tofauti baina ya mwanadamu na viumbe vingine, nayo ni kwamba viumbe zote zenda kwa Mwenyezi Mungu bila ya irada yao, yani zote hizi zatendeshwa nguvu, zimechorewa line na zapekeshwa. Mwezi watembea kwa namna atakao Mwenyezi Mungu, jua liko katika haraka kwa namna atakao Mwenyezi Mungu, na hizi ndio zile alionena Mwenyezi Mungu, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, zote zilizoko katika mbingu katika ardhi za msabihi. Nini maana ya kumsabihi? Sio kutukua tasbihi kwamba miti tukuze tasbihi ama nyota unena subhanallah subhanallah. Za msabihi yani ziko katika ile haraka ambayo Mwenyezi Mungu ameziwekea na kutii, na zote zenda. Mbegu ya mti unapoitupa hiyo kwenye ardhi ya pasuka ya toa mti ya kuwa, ile ndio haraka na ile ndio tasbihi yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ziumbe zote hazina uamuzi. Lakini mwanadamu katika haraka zake ako na sehemu mbili. Kuna harakati za mwanadamu ambazo kwamba haziko kwenye irada yake, hana tofauti na hizi ziumbe zingine. Utembeaji wa damu, ugongaji wa moyo, usagaji wa chakula, hizi haraka nyingi za kibayoloji, haraka za kifiziks, haraka za kimiai ndani ya mwanadamu ni haraka la iradia, haziko kwenye uamuzi wa mwanadamu za pekesho. Lakini upande mwingine mwanadamu ana harakati ambazo kwamba ziko chini ya uamuzi wake na ziko chini ya khiari yake kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii miti katika nukta ya kwanza tunaweza kupata kwamba ziumbe zote ziko katika haraka zenda kwa Mwenyezi Mungu na zimechorewa line, wala hazina kazi ya kutafutiwa siratu mustaqim yake kwa sababu hazina uamuzi za pekee. Lakini mwanadamu ana baadhi ya harakati atembea mwenyewe, ndio ile aya Mwenyezi Mungu tuambiao inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sisi tumemuongoza yeye ndia, ima ataikubali aifuate na awe ni mwenye kushukuru, au ataikataa na awe ni mwenye kukanusha neema na kukufuru.
Kwa hivyo kuna ndia ambayo kwamba yaambatana na haraka zake mwanadamu ambazo ana uamuzi. Kama kuinua mkono wako, kama wewe kuinua hatua zako ukaya mpaka hapa darasani, kama kwenda kuswali, kufunga, hizi ni harakati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anakupa muongozo tu, lakini wewe mwenyewe ndio utakao kuamua imma shakiran wa imma kafura. Nukta ya pili tutaka tuifahamu ni kuwa mwanadamu ni lazima ajitangulie ndia yake katika ndia nyingi zilizoko katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akabiliwa na mifumo mingi kila sampuli ya maisha, na ni lazima atague ni mfumo gani ataufuata, ni ndia gani. Lakini awe na hakika wakati akitangua hiyo ndia ni ndia ambayo itamfikisha kwenye lengo, sio ajitagulie tu. Na lengo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, ala ila Allahi tasirul umur. Kwa hivyo katika ndia zilizoko katika ardhi, katika maisha ya mwanadamu, ndia nyingi, ni lazima atague ndia moja. Na ndia moja hiyo atakao kuitagua ni lazima iwe ni ndia yenye mwelekeo mmoja, au kwa ibara nyingine ni ndia iliyonyoka sawa. Kwa sababu kama wanavyotuambia watu wa handasa, kama anavyonakili Fakhru Razi katika tafsiri yake, kwamba leo lau waweka zitono ziwili mbali mbali, kisha ukatukua rula ukataka kupiga mstari katika kuunganisha zile zitono ziwili, utapata mstari utakao kunyoka unaounganisha kwenye zitono ziwili ni mmoja, hakuna zaidi ya mmoja. Ukitaka kuongeza wa pili kutakuwa ni mmoja katika mawili, itabidi uepuke ule ulionyoka, na ukiuepuka ulionyoka utapinda, au uwe ni yula ule ulionyoka, na hapo utakuwa huyaongeza mstari bali umechora mstari yula mstari. Kwa hivyo katika mistari yote ni lazima uwe utatagua mstari mmoja peke yake ambao ndio utakufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mstari ulionyoka ni mstari wa karibu, kwa sababu mistari ya kona, mistari ya kupinda ni mirefu, yaitakupeka huku, ikikurudisha huku mpaka upatapo lengo, utakuwa masafa yamekuwa marefu. Leo tu tukitukua mfano hapa na Garseni, Amu na Garseni, tunaweza kupata ni kilomita 110 na kitu. Lakini lau kutapatikana barabara iliyonyoka sawa sawa, tutakuja kupata pengine 50%, pengine ni kilomita 60 tu, lakini kilomita nyingi zapotea kwa sababu ya kupinda, ya makona, ya kukwepa hizi na zile. Kwa hivyo ndia ya jongo, ndia ya kona, ni ndia ambayo kwamba ni ndefu, na Mwenyezi Mungu ametuambia yeye uko karibu na kumfikia ni karibu, lazima tumfikie kwa mstari ulionyoka. Mwenyezi Mungu atuambia, idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Kwa hivyo wewe na Mwenyezi Mungu masafa ni matoto, lakini utoto wa masafa haya uko kwenye wewe kujua ni ndia ipi utaifuata. Ukiwa utatukua ndia ndefu yenye watu wengi kutia kazi, wataka huyu mfuate huyu na huyu amfuate ule, utakuwa dori ni kubwa, hatari ya kupotea, ima utachelewa kufika ama utapotea ndia, na usisikilie, na Mwenyezi Mungu atulinde. Sababu tunamwambia ihdina siratal mustaqim, tuongoze sisi ndia ilonyoka sawa ambayo itatufikisha, ghairil maghdubi alaihim au siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Adhdallina ni wale ambao kwamba walipotea ndia wakati walipotoka kwenye zipimo. Hapa nilikuwa napenda tuzungumze kitu kimoya, na kila moya ajiulize nafsi yake, kama anavyosema Shahid Mutahari, kwamba sisi tuna ndia ni lazima tuifuate kwa hiari yetu, katika zitendo zetu za hiari. Ndia kama hini ni lazima iwe imenyoka na ni moya. Pili, ndia hii haiwekwi huvumbuliwa,
yani si ndia ambayo kwamba tutaiunda sisi, ni ndia ishawekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jukumu letu, ni wajibu kwetu sisi tuivumbue ndia kama hii. Kati ya hizi ndia nyingi tulizonazo, na ni moja peke yake. Na kukosa ndia kama hii ni kuna hatari ya kupotea. Lakini ndugu zangu, ni kweli kwamba sisi tunao kwenye akili zetu suala kama hili. Leo tujiulize sisi tu, sisi ni Waislamu. Kwa nini ni Waislamu? Je, lau sisi tulizaliwa kwenye mazingira ya Kikristo au wazazi wa Kikristo, tungetoka kwenye Ukristo? Ni nani katika sisi? Sisi tuko na dalili za kujikinaisha sisi nafsi zetu kabla ya kukinaisha wengine. Kwa nini tumekuwa Waislamu? Haya ni masuala ambayo kwamba kila mmoja atakayeketi na nafsi yake ajiulize na atafute majibu, ili tuweze kuizumbua iko wapi siratan mustaqim, ili tuweze kumiliki majibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati alipotuambia waqifuhum innahum mas'ulun. Kwa nini wewe umekuwa Muislamu? Kwa nini wewe umekuwa madhhabi fulani? Wamiliki dalili gani? Una uhakika gani? Haya ni maswali ambayo kwamba wakati tunaposoma zitu kama hizi lazima tujiulize. Kwa hivyo siratul mustaqim kwa lugha nyingine ni safari, kwa sababu kama sisi tunavyojua, sisi tutoka kwa Mungu na tuendao kwa Mungu, tuko safarini. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tuanza na safari ni katika hii ardhi, na hii ardhi lazima tuwe na ndia ili tuweze kufika, na ndia hii ni lazima tuitafute na tuhitaji msaada. Kweli sisi tumiliki akili, kweli sisi tumiliki fitra, tumiliki dhamir, vyombo tofauti mbalimbali za kutuongoza, lakini hizi peke yake hazitoshi. Ni lazima tupate mitume. Mitume ndio ambao kwamba wanaokuja kutuongoza sisi katika njia kama hini, huko tukiwa na akili ndani na huko tukiwa na mitume nde, tuko katika safari ya siratul mustaqim, na mtume akiwa atusaidia. Na hapa ndio utakuwa kupata haja na dharura ya kuweko mitume katika kutusaidia safari kama hii. Kisha zaidi ya hapo, wata ugumu wa kuijua siratul mustaqim, wata ugumu wa kuivumbua siratan mustaqim, kuna tatizo la adui aliyoko katika siratan mustaqim. Kuna na adui ambayo uko ndani ya nafsi zetu. Sisi tuko na hawa, sisi tuko na matamaniwa, tuko na udhaifu wa kibinadamu. Huu una matatizo makubwa katika kutuangusha katika safari yetu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na shetani ametukua ahdi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ataketi katika siratul mustaqim na atatupoteza ndani ya siratul mustaqim. Fabima aghwaitani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Aombe Mwenyezi Mungu, nitaketi katika siratul mustaqim na nitatumia kila mbinu za kuwapoteza wale wanaofuata siratul mustaqim. Kwa hivyo hatari zote hizi za tukabili sisi, ndia nyingi mitume wamekuja wametuletea, lakini hatuko nao karibu. Hiyo ni lazima tujue ndia gani ambayo kwamba tutaifuata na itakuwa na usalama kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku tukimuomba kila siku kwenye swala ihdinas siratal mustaqim. Kabla ya kumaliza jawabu yangu kuifunga kuhusu siratan mustaqim, kwa ajili ya uaminifu au kuziweka zitu sawa zaidi, kuna suala litatukabili, lazima tulifafanue. Waweza kuniambia kwamba ustadhi umetuelezea kuhusu mazungumzo ya shahidi mutahari, na tumefahamu kwenye maneno yako kwamba siratan mustaqima ni moja, kwa sababu mstari ulonyoka ni moja.
na hakuna wa pili ila ni wa kupinga. Lakini sisi tunapoisoma Qur'ani twapata baadhi ya aya zaeleza kwamba ndia za Mwenyezi Mungu ni nyingi, si moja. Ni vipi mambo kama haya? Na wewe huku watuambia siratan mustaqima ni moja. Mfano tukienda katika suratul Baqara aya 186 tupata Mwenyezi Mungu subhanahu tukienda katika suratul Ankabut aya 69 tupata Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakao kufanya bidii, wale ambao watajipinda kwa ajili yetu tutawaongoza ndia zetu. Subul, subul ni ndia nyingi ambayo kwamba sabil ndio ndia moja. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam, ndia za amani. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wa ma lana alla natawakkala ala Allahi wa qad hadana subulana. Zote hizi aya tatu zatumia kilma cha subul ambao chamaanisha maana ya vingi vandia, na zote zategemezwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yani ndia za Mwenyezi Mungu. Ni vipi mambo kama haya? Kujibu suala kama hili nataka kwanza pia tuelewe kitu kimoja. Ni kweli imekuja aya nyingi kutumia ndia nyingi kwa tamko la sabi, la subul. Lakini hakuna aya imezokuja kutumia siratan kwa ndia ya vingi. Kila aya iliyotaja sirat imetaja kwa mufrad, kwamba yani ni moja. Wingi umekuja kwenye tamko la subul. Hapa tufahamu kwamba kuna tofauti baina ya sirat na sabil. Kuna ndia sampuli mbili. Sirat ndio ndia moja peke yake. Lakini hakuna matatizo ile tini ya sirat kutakuwa na ndia nyingine. Kwa mara nyingine, ikiwa siratul mustaqim ni dini ya Mwenyezi Mungu, na dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu na hakuna mwingine, inna dina inda Allahi al-Islam, ni mmoja tu, hakuna Uislamu miwili wala mitatu. Lakini utekelezaji, katika kuutekeleza Uislamu kuna ndia nyingi. Wewe wakati ukiswali uko katika sabil, uko katika siratul mustaqim. Wakati ukifunga uko katika siratul mustaqim. Wakati ukitoa sadaka uko katika siratul mustaqim. Na kila mmoja atembea katika siratul mustaqim kwa mbawa zake. Sasa subul ni zile ndia ambazo kwamba ziko ndani ya siratul mustaqim. Au kwa ibara nyingine ni tanawu'u al-ibadati. Ni zile ibada tofauti mbalimbali nyingi, ibadati ni nyingi. Hizi zaitwa subul, lakini zote hizi ziko chini ya sirati moja, siratan mustaqim. Kwa hivyo siratan mustaqim ni moja, lakini ndani ya siratan mustaqim kuna sampuli nyingi za kwenda. Ipo kile kiswa kwa wale masahaba walokuwa maskini, walokwenda kulalamika kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kina fulani toa zaka, kina fulani toa sadaka, sisi watupitiza, hatuwezi kuzipata ibada kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, mimi nitawafundisha dua fulani, mkizieta ni kama kutoa sadaka, yani mutakava ile nafasi ambayo kwa hawa jamaa waumiza. Akapoa dua sifa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wala akbar. Walipotoka ile habari ikaliki, ikafika kwa wale matajiri, na wao pia wakaanza kunena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Jamaa wakaona sasa dro haikuwa, ikabidi kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshtakia Mtume, akamwambia sasa sikuwi nifanyeni bwana, hiyo ni fadhili ya Mwenyezi Mungu, gawanya namna atakao, kwa sababu kila mtu amepoa kwa kiwango chake na ana uwezo wa kuzitumia. Kwa hivyo sote tuko tuweza kuwa katika siratul mustaqim, lakini kila mmoja atembea kwa ule uwezo na kwa zile ibada na usifanya. Wewe waweza kuswali salatu leili, mimi siwezi. Wewe mimi naweza kutoa zaka, wewe huwezi. Wewe waweza kutoa sadaka, ule hawezi. Lakini hizi ni tanawu subul, lakini zote ziko ndani ya mstari moja ulionyoka, ambao kwamba
watufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasin wal Qur'an al Hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Mpaka hapa tutakuwa kwa ufupi tumeweza kulijibu suala la kwanza katika darasa lililopita, na leo tumejibu suala la pili, tumelikamilisha kuhusu kiapo, na suala la tatu kuhusu siratan mustaqim. Tumebakiwa na suala la nne kabla ya kuzifunga aya hizi, innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim tanzila al azizir rahim. Suala la mwisho ni kuhusu hizi sifa mbili zilotajwa, sifa ya izza na sifa ya rahma, azizir rahim, kuna hikma gani na kwa lengo nini kwa kutaguliwa sifa mbili kama hizi. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, tutalimaliza swali kama hili kujibu juma litakalokuja, kisha baada yake tuingie katika aya ya sita, itundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.